Unastahili kuabu. Ah. Dada Agnes. Yeah. Dada Agnes. Karibu, karibu. Uko mzima? Mzima. Unajua? Yeah. Mungu amenituma. Uzuri usisi. Kina mimi. Kachini. Sasa nani shika mkono hii huko. Kwa nini naweka hapo? Aweka tu kwa sababu najua sisi watumishi wa Mungu. Hii mikono inafaa kuwa pamoja ili Mungu asikie ne aelewe. Unajua mimi naweza yako kwa nafasi nasikia. Hapana. Sasa mimi unajua sasa sisi kama watumishi wa Mungu tunaona mbele. Tuko na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, unaona? Sasa hiyo isikupesi. Unajua sasa mimi acha na hiyo. Sasa mume wako ameenda wapi? Ametoka ameenda kazi. Ameenda kazi. Acha nikwambie dada Agnes. Mungu atakusaidia. Mungu atafanya nini? Atakusaidia. Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia sasa. Atakusaidia lakini mbona unashika hapa? Unajua ni mkono nimeteleza. Unajua maji wanasema mkono yuko kina. Sasa tuachie. Leo kuna dawa nataka nikutengenezee ya kuosha tumbo. Sasa tumbo inakusumbua. Kuna dawa ya kuosha tumbo utakujia kwangu kitu saa 2 hivi jioni. Sawa? Dawa gani ya kuosha? Ni dawa ya kuosha tumbo. Najua dawa ya kuosha tumbo huwezi kuichukua mchana. Lazima uichukue usiku. Ni ya usiku. Ni ya usiku. Alafu nilisema tikifua pia iko na shida. Sasa lazima tuombe nguvu na maji.